Sasa majibu ya mwanao tayari sawa kama tulivyompokea awali, lakini sasa hivi yuko katika maendeleo mazuri. Sawa. Kwa tuna amani, lakini sio bahati ujauzito wake umeharibika. Uso umekosa nuru. Na isitoshe vile vile pia amepoteza kabisa uwezo wa kushika tena ujauzito. Daktari, siseme hivyo. Unajaribu kuniambia kitu gani daktari kwa wakati kama huu? Kama nilivyokuambia awali, hali ya mwanao sio mbaya na Mungu akijalia jioni anaweza karuhusiwa. Daktari, unataka kuniambia na maana mwanangu hatozaa kwenye maisha yake yote? Hawezi tena kushika ujauzito. Kwa jitahidi kama mzazi lichukue, sawa? Maana mwanao atapojua majibu haya pia maana anaweza akapaniki, ili umsaidie kumweka sawa. Tazame usoni, penzi moto maisha sioni, kiku lacho kiko maungoni, wase macho wala sioni. Oh, natamani nirudi utoto, ila wezekani kwangu changamoto. Nitamani sana nikuoe, ila kwa tabia zako zimeshindikana kabisa, na uwezi kupata mwanaume yoyote kukuoa na kuweka ndani. Hivi ni malipo ya aina gani kwangu? Nimefanya mengi kwa ajili yako. Kumbuka nimeacha masomo kwa ajili yako Jay, ili mimi na wewe tuishi pamoja. Usikuacha shule, hilo nalijua vizuri tu, lakini nilikopo sijui kuwa kama una matatizo katika mfumo wa uzazi, nikimaanisha kwa uwezo kunizalia. Alafu mimi mwenyewe natamani kuitwa. Siwezi kukaa na mwanamke ambaye hawezi kuzaa kabisa. Kwa hiyo Jay, umechukua udhaifu wangu kuwa kama fimbo ya kuniadhibia. Kipo wapi kiapo chako cha shida yako, shida yangu? Yale yote tuliyoongea nilikuwa ni miemko tu, ila ukweli ni kwamba siwezi kuwa na wewe. Kweli navuta lilika niponye, satellite, Mungu Baba nione, satellite, navuta lilika. Ni siku 2 sasa zimepita tangu mwanangu atoke hospitali. Na kupigia simu zangu upokei. Natuma message zangu zinafika lakini haujibu. Tatizo ni nini? Nilikuwa busy sana, kwa hivyo sikuweza kuangalia simu yako. Ulikuwa upo busy siku zote 2 hizi? Ya, nilikuwa busy ndio. Na kwa sasa ongea haraka haraka ili nipate kuondoka. Mbona umebadilika ghafla hivyo? Au kwa kuwa mwanangu amefukuzwa shule ndio imekuwa tatizo? Nadhani huna muda wa kuzungumza na mimi. Tafuta muda wako mzuri ili upate kuongea na mimi vizuri. Sawa?
uso umekosa nuru, najiona siko huru, naishi kama kunguru, dunia imenelemea. Mola, nione japo kidogo, subira naivuta sio uongo, maisha magumu sio kitoto, nyumbani hawanitaki sina mpango, natamani nirudi utoto, ila haiwezekani na upitia msoto. Thug alive, Mungu Baba nione. Thug alive, navyadhalilika niponye. Thug alive, Mungu Baba nione. Thug alive, navyadhalilika niponye. Maumivu nayaona, si vizuri kuyasema, mengi majaribu, naumia ushuani kwangu balaa, mtaani sio shida, mengi maswahibu, nyingi topia, macho tazame uso. Nafurahi sana kutambua kwa wewe ndo mamake Salma. Najisikia faraja sana kukufahamu mama. Wewe ni nani? Na mnahusiana vipi wewe na Salma? Kwa majina yangu naitwa Meshaki. Ni rafiki yake wa muda mrefu sana toka naishi Chanika. Nimehamia huku muda sio mrefu na wewe ndo mtu wa kwanza kukutana naye. Kule Chanika alikuwa anaishi na bibi yake. Baadaye nikaamua kumhamisha kule, nikamleta huko. Okay. Naweza nikamuona, maana ni muda mrefu sana sijamuona. Kwa kipindi hiki Salma yupo busy sana na masomo. Kwa hiyo msubirie mpaka atakapomaliza shule. Sawa, haina shida. Hata kupafahamu anapoishi. Muhimu umehamia kwenye huo mtaa. Utaonana naye tu. Ondoa shaka. Wa mwanangu uko wapi tena? Mbona sio kaida yako kutembelea mitaa? Mwanangu, kuna issue nafuatilia mwanangu, afu ni muhimu sana, yani ni muhimu kinoma yani. Wewe kaka, lakini uko Swahilini mzee. Alafu mwanangu wewe akishua unatembea huko sio kuzuri babu, kuna wauni kama wote. Mwanangu nimekutana na mamake Salma. Nimempangilia nitakuona na Salma. Eti kanipanga mpaka maize masomo. Mwanangu huwezi amini, toka mchana mpaka kiza kinaingia hivi na kiona mwanangu namfuatilia mtu simuoni. Wewe familia yangu mpaka leo hujafika kina Salma tu? Mwanangu sio mwenyewe mgeni huku mitaa sijui. Ndio familia yangu mbishi, mimi nilikushauri. Mwambie Vika kupeleka kina Salma, chapu tu ungepajua. Sasa mpaka leo unasumbuka tu unamtafuta Salma, mara kidogo huko unafukuzana Uswahilini. Mambo gani sasa hayo? Hiyo ni ngumu sana mwanangu. Yaani hata kama ni wewe mwanangu, yaani demu wako akuambie kwamba akaonane na mwanaume. Hivi hicho kitu kinawezekana kweli? Sema leo nalo pia neno. Ila sasa na wewe mwanangu, kama malaka nakutesa sana kandani ndani. Haiwezekani mwanangu. Mwanangu piskali 2 unazifuatilia. Ila sema baridi mwanangu. Kama malaya wapi mwanangu? Sema nini? Tuondoke nyumbani tu. Kwa mwanangu vuna mimi tayari ushairisha safari, twende mtaani. Wewe tusepe tu mwanangu. Baridi mwanangu, tena jua linaanza sasa hivi na nini hili?
Binti, hebu niambie, kwa jinsi nilivyokuona pale ukiwa unalia, inaonekana dhahiri kuna kitu kinakuumiza moyoni. Hebu niambie, ni kipi hasa kinachokuumiza? Kwenye hii dunia usimwamini mtu wa aina yoyote ile. Nimepoteza mengi, ndoto yangu pia imepotea. Kwa sasa sina msaada wote ule, sina kimbio lolote lile. Sisi ni binadamu, tumeumbiwa kukosea na kutubu. Hicho ulicho nacho ni vyema kushare na mimi, nijue pa kuanzia ili nikusaidie. Mimi ni mtoto yatima, nimeishi maisha ya taabu. Mtu ambaye nilikuwa namtegemea, lakini natamani sana nikuoe, ila kwa tabia zako zimeshindikana kabisa, na uwezi kupata mwanaume yoyote kukuoa na kuweka ndani. Hivi ni malipo ya aina gani kwangu? Nimefanya mengi kwa ajili yako. Kumbuka nimeacha masomo kwa ajili yako Jay, ili mimi na wewe tuishi pamoja. Usikuacha shule, hilo nalijua vizuri tu, lakini nilikopo sijui kuwa kama una matatizo katika mfumo wa uzazi, nikimaanisha kwa uwezo kunizalia. Alafu mimi mwenyewe natamani kuitwa baba. Siwezi kukaa na mwanamke ambaye hawezi kuzaa kabisa. Kwa hiyo Jay, umechukua udhaifu wangu kuwa kama fimbo ya kuniadhibia. Kipo wapi kiapo chako cha shida yako, shida yangu? Yale yote tuliyoongea nilikuwa ni miemko tu. Sahau yote yaliyopita. Hapa jikute kama uko nyumbani. Na nitakupa jina Mideko. Unadeka wewe?
Kazi yako ni ndogo sana. Unataka tumfanyaje huyo mtu? Yaani ninachokitaka mganga huyu mtu, yaani kwanza apoteze kumbukumbu yake, yaani asikumbuke mtu yoyote hapa duniani mpaka nyumba yake yenyewe aisahau kabisa, yaani asikumbuke. Uso umekosa nuru, najiona siko huru, naishi kama kunguru, dunia imenelemea. Mola, nione japo kidogo, subira naivuta sio uongo, maisha magumu sio kitoto, nyumbani hawanitaki, sina mpango, natamani nirudi utoto, ila haiwezekani na upitia msoto.